Ni Jumamosi Januari 29 mwaka wa 2021 ambapo gawanyaji wa vitabu kwa lugha ya kitaifa umeanza ndani makitengo cha shule Moba kwanza. Gawanyaji huo unafanyika kwa mpango wa idara ya elimu ya msingi sekondari na ufundi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika lengo la kurahisisha ufahamu wa mafundisho kwa wanafunzi, amethibitisha mkuu wa kitengo cha shule Moba kwanza. Mumate Munga Jean Willy amefahamisha kwamba gawanyaji huo umetanguliwa na uhamasishaji zaidi ya elimu katika lugha ya kitaifa mbele ya viongozi wa shule eneo kada wakiwemo administrator wa tarafa na shirika la umma. Mamato wakati huo ameitisha eneo nzima kusindikiza mpango huo. C'est une chose qui n'existait pas, le programme dans les écoles de la langue Swahili. Donc nous allons demander aux parents. Ni jambo ambalo alikuwapo mpango wa lugha la Kiswahili kwenye masomo. Kwa hiyo tutaomba kwa wazazi kuendelesha mpango huo. Ingepashwa kwamba lugha la Kiswahili lifundishe katika darasa yote, na kama tafadhali elimu ingetolewa kwa lugha, nafikiri kwamba watoto wangeelewa vizuri jambo, kwani lugha inazungumzwa kuanzia na nyumbani. Comprendre convenablement la chose parce que la langue est parlée d'abord à partir de la maison. Lugha hiyo ni pamoja na Swahili, Kiluba, Chikongo na Lingala. Mtafahamu ya kwamba ugawanyaji huo unafanyika mbele ya kamati ya wadhadhi apeke apepe na anapiku. Kiripoti kwa Mia Baruninga Leonjo Leo, Isidore Kashulo kutoka Moba, Jimbo la Tanganyika Mashariki, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.